Sasa ilikuwa akona hii mchezo. Mimi nikikuwa huku analeta yule mwingine. Wakati anajua ninataka kuenda. Yaani sijui alikuwa ametushika akili style gani. Huyo naye atatolewa watu. Wakati anakuja tena unamwambia kuna mwingine alikuwa. Sasa alikuwa anatucheza hivi. Na kando naye kulikuwa na wengine, lakini sasa sisi ndio alikuwa anatucheza hivi. Akijua huyu anakuja anatoa. Sasa mimi alijua mimi ni wa siku chache juu narudi kazi. Lakini sasa ni kama anakuja anajua sasa hataki kuniponda. Lakini ndio financer. Jonjo mimi ndio ninafanya kazi na pesa. Atatoa huyu hata alete kisirani mwambia toka yani tu kimadharau. Wakati sasa mimi nimerudi tena bembelezo huyo tena arudi. Sasa tulikuwa tu kwa hiyo maisha. Huyu akikuwa hivyo. Sasa nikajua si vitu imenunuliwa nikasema jirani akaniambia unajua kuna vitu hapa. Kuna mwanamke alileta mwanamke mwingine. Sasa huyo mwanamke wakapigana wakati huyu ameenda kazi, huyo mwanamke alikuja alibeba vitu zote kwa nyumba. Hakuna vitu. Nikasema si ule wa mtoto ati hapana. Hata tunashindwa kuwaambia. Nyinyi mkienda kuna wengine tu hapa siku moja. Guys, welcome back again, and this is Bob Shakwila Show, bringing you stories za kuelimisha, pia za kuhamasisha jamii. Ndiposa leo tuko hapa and I'm here with an amazing guest ambaye ako na story yake, na leo amekuja kufunguka kwa sababu ameona shows zingine na zimemgusa sana, akasema now it's a time, take that time, heal, kusikia two stories on these benches. Akaamua today let me come and share my story, and I'm sure many of you will learn a lot from her story, mapito yake, sana part ya marriage and relationship, love and relationship, you learn a lot. Welcome, stay tuned. Before I introduce my guest to you people, I would like to inform you, to let you know of this amazing company known as Olive Trust Developers. Here they sell land at a very affordable prices. Mashamba yao, they are only 50 by 100, hakuna chini hakuna juu, but if you want to buy even 3 pieces 4 pieces, I've seen chamas approaching, and good people wana approach, wanasema tumetumwa na Bob Shakwila na wanapata discount yao. Chamas zina approach, people are going there from diaspora, they buy 3, wanatuma familia zao kwenda kuhakikisha that shamba iko. Olive Trust Developers, hao watakupatia title deed yako within 30 days tu. Na hizi shamba watu wanauliza unaweza jenga maploti pale? Yes, they have plots ambazo ziko karibu na majirani ambao wamejenga pia apartments. You can invest in those lands. They start from only 95,000 shillings. To know more information, or to get more information, just call their number hapa chini na uambie umetoka kwa Bob Shakwila. Utapata free site visits. Site visit inamaanisha kuenda kuona nini? Kuenda kuona shamba. Karibuni sana. I won't take much of your time, but introduce my guest. Karibu sana kwenye show. Asante. Unaitwa nani kwa majina? Naitwa Susan NABWIRE. Susan NABWIRE, najua umepitia mengi, si ndio? Yeah. Sana ni it's a painful story ambayo itakuwa kukumbusha vitu ambavyo pengine vilikuumiza, maisha ambayo yalikuumiza, kipindi ambacho ulilia sana. But ningependa you take the courage, you take the confidence, tuweze kufungua hicho kidonda moja baada ya kingine, ndiposa pia mtazamaji aweze kufaidika na story yako na aweze kujifunza. Karibu sana. This is Bob Shakwila Show. Nashukuru. Karibu sana. Okay, kwa majina nasema ninaitwa Susan NABWIRE, natoka Kitale. Nimelelewa huko, na si huko tu peke yake, tulikuwa West Pokot. Juu mimi sijalelewa mahali pamoja. West Pokot. Yeah. West Pokot huko kulikuwa kwa nyanya. Pia wazazi wangu walikuwa pia Kapenguria, alafu sasa hiyo wakati wa clashes ya 92 ndio tulimove Kitale. Nilikuwa mdogo lakini nilikuwa naambiwa 92. Yeah. Sapo ndio nimelelewa kidogo kwa nyanya. Juu pia makao naye haikuwa mzuri, juu huko West Pokot ni vita kila mara. Kati Sebei wanatoka Uganda kuja kuchukua ng'ombe ya huku ya Wapokot, inakuwa ni vita. Haza masomo ilikuwa inasumbua. Unaongelea mambo ya 92 na unakaa msichana wa umri. Msichana siku hizi mnajipaka mafuta gani ya mkai wazee? Ningependa uangalie pale kwa kamera watazamaji ukiongea, ndio mtazamaji aweze kuona moja kwa moja. Karibu sana. Asante.
Kuna mafuta lakini ni neema tu ya Mungu. Neema ya Mungu. Inafanya tuzeeki. Inatosha. Baba amekufinyanga. Amenifinyanga, mimi ni udongo tu, yeye ni mfinyazi. Wow. Karibu sana kwenye show. Asante. Sasa hivyo maisha ilikuwa tu hivyo, inabidi wakati wao vita inakuwa, inabidi mnakuja mnachukuliwa shule, mnapelekwa nyumbani, mnasanywa, mnapelekwa katika kambi ya maskari ndio wa protect. Sasa ilikuwa hivyo, shule za zingine walimu hawakuji, juu ya hiyo vita, kuna njia vile watapita. Akikuja kufika mahali fulani nasikia ameuliwa, amefanya nini. Sasa ilikuwa tu masomo ni hivyo. Sasa tukakuwa ni kama wakimbizi. Tunahama, kukitulia tena tunarudi. Inakuwa tu namna hiyo. Sasa baadaye sasa ikasema acha tu niende nikae sasa na wazazi wangu kule Kitale. Sasa hapo tukakaa, lakini tena bado hiyo maisha. Kakuwa tu magumu, nikaendelea class 1, class 2, class 3, class 4. Baba akaanza sasa hapo, kakuwa kapata tena mke mwingine. Class 4. Mama sasa ilikuwa ni kutegemea baba. Sasa mko na mama wawili? Na sasa hata tuseme kuna mkubwa mama wetu na wa pili alafu akapata watatu. Sasa maisha hapo ilikuwa baba hawezi kubalance wote. Lakini sasa venye alipata watatu. Sasa sisi ni kama tulisaulika. Karibika kabisa. Sasa ilikuwa akikuja, anakuja kufuruga boma, ini hali apate pesa, aende. Sasa alikuwa anafanya hivi. Akikuja, anajua tu nitakata kama ni plot hapo. Atafuruga mama, wakati mama anaenda kwa nyanya. Yeye unasikia ameuza, ameenda. Tena wakati mnarudi, sasa ilikuwa tu ni hivyo kuhangaika tu. Anauza tu shamba yenu. Hivyo anapeleka pesa huko. Huko tena ikiisha, sasa huyo naye ni kama akamshika akili, anajua huyu lazima enda alete pesa, ni kama huku ndio kitega uchumi yake. Sasa tukakaa maisha hivyo. Sasa watu wakachanua mama, akamwambia hapana, wewe enda kwa chief na ufunge hiyo shamba. Sasa watoto watakaa wapi na vile ameuza imebaki kidogo. Ndio akaenda kwa chief. Hivyo, lakini sasa akakuja akapata mtoto namba 3. Vile alipata mtoto mama, ugonjwa kakuja ikamuingia, hakuwahi pona. Aligonjeka kabisa, hakuna chochote nye alikuwa anaweza kufanya. Kwa hiyo mwaka nikiwa class 5. Sasa ilibidi hadi sasa achukuliwa aende tena akae kwa nyanya, mimi nibaki hapo nyumbani. Akipoa tena arudi atuangalia. Sasa kulipa shule na enzio ilikuwa ni shule inalipwa. Kukuwa na hiyo uwezo, ilibidi mimi sasa ilikuwa sasa mimi ni mdogo kiumri, lakini mimi ni mrefu. Kimo changu mimi ni mrefu. Sasa huko kuna shamba hizi za ADC, kuna pando wa mbegu. Sasa ilikuwa mwezi wa 5 wa 4 naenda napanda. Naenda na kitambulisho ya mama. Nafanya hiyo kibarua. Sasa kwa hiyo shamba Jumamosi mnapewa vyakula kama mahindi, ngano. Sasa hiyo inakuwa ni chakula naleta nyumbani. Halafu mwisho wa mwezi sasa hiyo pesa ndio nitaenda nilipe school fees yangu. Na sasa unaona nilikuwa mimi sisomi kila siku, maana naenda kibarua. Naenda kwa wiki pengine mara 1 2. Na wakati wa mtihani ndio naenda kufanya mtihani, maana siku zingine hizi ni kutafuta chakula na school fees. Sasa ilikuwa tu ni maisha niyo. Mwezi wa 8 pia naenda na ngoa punje kwa hizo mbegu. Sasa na mimi ni mdogo, nikishika mahindi yanyo inavunjika. Inavunjika. Wananipigia kelele lakini wananiangalia. Yaani ni kama tu Mungu alikuwa tu na mimi sifuguswi, lakini rika yangu inafuguswa. Sasa nikaendelea tu hivyo tu. Kukifungwa shule Disemba, naenda kwa mashamba kubwa kule. West Pokot ya kusema kurokota mahindi na kuvuna. Mimi nimevunwa, nyinyi ndio mnaokota. Sisi ndio tunarokota. Tunavuna, hiyo pesa ninaweka. Hiyo ni ya kununua sare ya shule. Hiyo mahindi ni chakula yetu. Hiyo mahindi ya si tunaita malokota. Zinaenda mrokoto. Hiyo ndio chakula yetu. Na save, yani nilikuwa sitaki mchezo, maana najua maisha yenye iko kwetu. Sikuwa nachezea. Hiyo pesa nikinua uniform. Niangalia wadogo wangu pia niwanunulie, na hiyo chakula nimeiweka.
wakifungua shule tena nimeenda na hiyo pesa yenye nimesanya tena nilipe. Wakati tena itaisha tena nilikuwa nikianza kuhangaika. Sasa mimi nilikuwa naenda shule siku chache. Nikaendelea hivyo class 6, class 7. Sasa hiyo mwaka ya kuingia class 8. Sasa hapo ndio kukaumana kabisa. Hakuna namna. Kabisa. Juu ilikuwa hakuna hiyo pesa ya kuregister ya class 8. Yaani nisoma class 8 tu hadi mwezi wa 3. Vile kulikosa pesa ya kuregister, hapo ndio ilibidi niache. Nika drop up hivyo kabisa. Sikuwa na jinsi. Hapo sasa maisha imekuwa ngumu, baba sasa haonekani. Sasa ikabidi tuingilie maisha ya kutengeneza pombe chang'aa, pombe haramu. Juu tulikuwa tunaona wengine wanatengeneza. So watoto wao wanasoma hadi university. Pia sisi wacha tujaribu. Tutengeneze. Sasa tutaanzia wapi? Hatuna capital. Mama akaenda kaongea na wenye wanatengeneza, akamwambia hapana, nawapeleka mahali mnachukua sukari, alafu ndawasimamia kuni ya kwanza na mtaanza kulipa madeni. Kufanya kwanza hivyo, na sasa hatuna chochote, wenye wanasema vyombo vya kupika hatuna, sasa ni tunapewa tu mwanzo. Sasa zingine askari wakuje wachukue na ndio ya kwanza. Tunaona tena haitusaidii, maana tena tunafanyia madeni. Si kama vile wengine wanafaidika nayo. Sisi sasa ni madeni, mshikwe, ulipe tena vyombo ya wenyewe. Yaani tukaona hapana, hii si maisha. Sasa hapo nikaambia, mama, itaishi maisha hadi lini? Sasa nikaanza kuwa na uchungu kwa roho yangu. Mbona sisi hatuishi kama watu wengine? Sisi tunaishi tu maisha ya mateso, maisha tu ya huzuni, kupata chakula ni shida. Yaani ukikuwa mkubwa, yaani hiyo kitu inakuumiza uone wadogo wako wanateseka na ni wewe tu. Kwa kuja mahindi za kutoka Uganda zikianikwa kwa barabara. Uende ukae na jua yote kuanzia asubuhi hadi jioni ukirokota. Mvua ikuje ikunyeshe. Yaani tupate tu ile sukari, sabuni. Nikaambia mama, haya maisha ni ngumu. Sasa nikaanza kulemea. Sasa sijejua maisha ni nini, yani mbona na mama yangu alifika hapo. Mimi nikaanza sasa kisirani na mama yangu. Ambia mama, hii si maisha. Umeona hata imezidi. Sasa mimi naambia mama, mbona sisi hatukai kama wengine? Hapana. Mama niambia hapana, mtoto wangu utaelewa tu ungali mtoto mdogo. Mimi sasa nikakuwa kisirani. Sasa niona nimeanza hakuna, sasa tena nimeanza kuingia hiyo umri ya usichana. Niambia yezekane. Yezekane kabisa. Kaniambia sawa, acha basi tukue tukikomboa hiyo pombe, bado ukipeleka sehemu nyingine basi tusichemshe juu utashikwa. Sasa ilibidi mimi hapo nivae, yani nikuwe kama kijana kwa boma, kama mama, kama baba. Nachukua hizo pombe za watu 20 lita 3 na baiskeli tulikuwa naye. Nifunge huku yani nilikuwa na ujasiri, hata sasa nikiambiwa ujasiri kwa wapi hata siwezi kabisa. Nafunga 20 lita moja huku, 20 lita moja huku na ingine juu. Na sasa hapo juu nimeingilia kwa pombe, ilibidi pia mimi nikunywe. Nataka maji. Na hata wewe ukakunywa. Ilibidi nikunywe. Sasa nitauzia aje watu kitunye sijui naonja aje. Ilibidi nikunywe. Sasa ilikuwa na 20 lita moja juu ya baiskeli na beba 60 lita. Na ilikuwa na bagi yangu kwa mgongo, ilibidi niweke ndani hiyo chupa yangu pia ya kunywa. Na baiskeli niko na vitu zote za first experience ukikunywa pombe. Hapo niko na 13 years. Ilikuwa ni ulisikia aje? Yaani mara ya kwanza ilinipeleka nikalala. Mara ya kwanza kuonja. Kulikuwa na wageni nyumbani. So nikakunywa, nililala nikilewa siku 3. Naamka nafanya hivi, macho yoni, narudi kulala. Kula siwezi kula, nafanya hivi. Mtu wako huko lakini mimi nadhani yako hapa nafanya hivi na mtu wako huko. Siku 3. 13 years. Sasa hapo nikaendelea tu hivyo, lazima nionje ndio nijue nimepelekea watu kitu mzuri au ni mbaya. Juu ukienda kukomboa mtu atakupea ile maji na anataka tu pesa yake. Na ukienda kuuzia huko watu watakataa ni maji. Sasa lazima ujue hii ni inaitwa mkato. Ya kwanza ni mkato, uende hadi ya mwisho ordinary. Sasa nikaendelea na hiyo maisha, na nilikuwa naenda mbali. Natoka tena Kitale naenda hadi Chepchoina
huko nikielekea Swam nikipeleka, na ninapita katikati ya traffic na baiskeli na nimefunga changa. Nachukua hizi molasses na mwaga kando, inakuwa kama ng'ombe napelekea molasses. Kumbe si molasses. Changa. Yani baiskeli kiharibika inabidi ninashukisha hiyo mzigo. Yani nilikuwa shujaa. So that was the struggle. Na shule unaendelea tu na hapo sasa vile nilidrop up class 7 ndio nikaingilia kuanza kusafirisha ili sasa tupate chakula. Yani faida ni kidogo, kwa hiyo tu kazi yote ya hatari. Yani tupate tu kidogo ya juu, wewe unafaidisha mwenye unamchukulia. Na nikifika penye nimefika, hiyo mtu kama hana pesa anipe chakula ni sawa, na mimi nakuja tena hiyo nimebeba chakula tena juu. Kitale tunanunua kuni. Sasa huko nikipata siwatu ni kwa mashamba wamevuna. Nakuja na hizo misogoro tena nimefunga tena nimejaza mzigo. Na napita kwa barabara. Nilikuwa shujaa. Kujituma. Yani ndio familia yangu iridhike. Lakini nikaona hapana. Vile naenda itaniweka mahali pabaya, maana ndaingia mahali pabaya. Juu ilifika mahali kitu kama sherehe, matanga. Mimi ndio naanza kutumiwa. Kuitwa yani niende niuze. Alafu niuze pombe. Maana alafu tena nilikuwa niko na nguvu ingine. Ya Mluya. Ilikuwa sasa wakiniita kwa hiyo sherehe ama kwa matanga, hakuna mtu yeyote ataleta fujo. Wewe ndio kama yani wanaume umeanza kuingia. Ilikuwa hata wewe mwanaume uko na nguvu aina gani? Utamtandika. Nikikushika asubuhi anakuja anasema nataka nione ni nani. Anaangalia wanasema ni msichana. Umempanguza tu kidogo. Hapana. Sema yani hivyo tu, yani mali pengi tu ilikuwa tu hivyo. Nilikuwa sichokozi. Vile niko tu sichokozi, lakini ukijaribu kuleta fujo utakipata. Sasa ilikuwa tu hivyo. Nikaona sasa hapa naanza kutumiwa vibaya. Nikasema mambo na pombe. Ukaacha. Sasa tena ikisirani, yani nikikaa tu nimetulia, kuna shughuli nafanya. Naanza kuleta shida tena na mama. Yani siridhiki na haya maisha. Sasa vile ikaleta shida, ikabidi mama apigie wajomba yangu simu. Seme mimi huku kumeshindikana. Ikabidi sasa mjomba yangu akaja akanichukua tukaenda kwake. Kwenda kwake naye ni hiyo pombe anatengeneza. Sasa ikakuwa tena mimi ndio kuuza, sasa mimi ndio msichana. Sasa wateja wanajaa. Wateja wanajaa maana sasa mimi ndio msichana. Unajua ukienda area mgeni na wewe ni msichana, wanakuja. Sasa wakakuja wengi. Kwanza nikapendana na kijana mmoja. Kwao tu customers. Sasa hakukuwa anakunywa sana, lakini venye aliniona ilibidi aingilie kukuja kukunywa ndiye anipate. Tukakuwa urafiki, akasema tukapendana, tukawa wapenzi. Hapo tu kwa changa. Hapo tu kwa mjomba wangu. Na nilikuwa sasa naona hapo ni mdogo sasa. Nimefikisha sasa hapo ni miaka, nilikuwa naelekea 15. Sasa huyo kuwa na yeye urafiki, wapenzi, hapo ndo nilipata mimba ya kwanza. Huyu ndio mmepatana tu? Mkalala? Mara moja tu? Muda. Ulikuwa unaenda kwake ama hebu tupatie ile la vidavi? Unajua tunaona tu kwa Winja kule na kina Butita. Yenu ilikuwaje? Ulikuwa unaenda kwao? Juu ilikuwa ni nyuma, tuseme fence tu inagawa. Sasa nikimaliza kuuzia pombe wateja wakienda, mimi naenda. Watu ulikuwa umeacha pombe? Kwa nilikuwa bado nauza hapo, lazima ni test, lakini sikuwa nakunywa ile nasemanga tu umetei. Hapana. Sikuwa na tei sana. Ile tu nionje. Jua iko sawa basi. Ni hivyo. So hapo nikapata mimba ya hiyo mtoto wa kwanza. Na nilikuwa bado mdogo, na pia huyo kijana naye alikuwa mdogo. Yani sasa ile ya kwanza, juu hapo nyuma sikuwa na boyfriend nini, sikuwa napenda mambo ya wanaume. Lakini vile nilifika huko, sasa nikasema pengine sasa ndio nimekuwa sasa usichana umeingia. Sasa huyo ndo alikuwa wa kwanza pata hiyo mimba. Sasa na kwa boma yao na kukua mtu.
wazazi wake walikuwa huko Nairobi. Sasa wazazi wake kuja na kijana ndio amepea msichana fulani wa jirani alikuja huko mimba. Ala, akakuja tu kaongea kusema acha tu wazae tuwasaidie juu wote ni watoto. Yaani sote tulikuwa watoto. Miaka ngapi? Tulikuwa 15 years. Sote watoto. Sasa ilikuwa inabidi baba ya kijana, yeye ndio kila kitu. Yaani ndio kila kitu. Sasa ametulea sote sana watoto wake. Mpaka mna mjukuu. Sasa hapo ilikuwa sijajifungua. Nikasema hii maisha sitakaa huku, acha nirudi nyumbani. Sasa ilikuwa natumiwa pesa ya kliniki kama naletewa hivyo. Nikamwambia tu acha nikae kwetu hadi siku nitajifungua. Ndio ndakuja. Unajua nini, nilikuwa sitaki mtu yote sasa. Sema tu acha nikae kwetu. Kaka ya siku ya kuumwa akuja. Katuma pesa hivyo. Basi akasema haya leta mtoto, nikapeleka mtoto. Na hivyo ndio nilienda kukaa, lakini nikaona mimi sasa unaona wewe ungali mtoto. Tena maisha hiyo yako wenyewe ile jua bado mtoto, unaogopa kwa wenyewe, njaa imekukaza. Unaogopa kusema unataka kitu fulani, yani ile uoga wewe ni mtoto wako hapo. Nikaona sasa hii ni kama ni mateso. Sikuweza kuvumilia. Jua nyumba yako wenyewe si kama kwenu, ukisikia njaa utaenda uchukue. Uko free hivyo. Ama upate ameenda shughuli zake amefunga mlango na wewe njaa imekaza unataka kukula. Nikaanza kuwa na huzuni hapo. So mtoto amaliza mwaka mmoja. Nikasema hapa lazima mimi nicheze. Nikatoka tu mapema. Kaacha mtoto. Ikabidi sasa kanifuata juu mtoto alikuwa mdogo, nikarudishwa. Ulienda wapi? Nikarudi kwetu. Sasa nikafuatwa nikarudishwa juu nimeacha mtoto ni mdogo. Alikuwa amefikisha mwaka. Sasa ikakuwa tu nikakaa tena kidogo. Kaona hivyo acha nirudi na mtoto. Nichukue sasa mtoto kama hii ndio dawa, nikiacha mtoto ninarudishwa. Acha niende na mtoto. Uliamua saa kutoka na mtoto? Siwezi muacha. Kafika nyumbani na hiyo maisha nyumbani ya shida. Kini nasema acha nenda. Bado naani kuonja ile hamu ijeisha ya pombe. Kuonja kapombe. Ijeisha. Tena kunya nasema hii pombe imetengenezwa na wimpi na mahindi busa, hiyo ni mzuri. Si kama hizo changa. Hakunywa. Sasa alafu tulikuwa na ng'ombe nyumbani. Sasa hapo sasa ndio Mungu alikuwa anaenda kibadilisha maisha yangu. Sasa ng'ombe ilikuwa tunaiendea hizo machicha ndio ikule penye kunauzwa pombe mingi. Sasa nikaanza kusikia mwili dhaifu. Wakati naenda hivyo huko kupita penye kunauzwa hiyo pombe, hata sikununua sikio machicha nilete ng'ombe. Nikaanza kutapika huko. Kutapika. Yaani mwili kakuwa tu mbaya kabisa, nikarudi nyumbani. Sasa nilirudi nyumbani usiku kulala. Nimeshika tu mtoto yangu hivi tumelala. Sema hii maisha. Yaani nimechanganyikiwa, nasema sijui niingie tu kwa barabara nikanyagwe na gari mimi na mtoto ama tufanye aje. Kumbe sasa hapo ilikuwa ni Mungu wakati ananikomboa. Wakati nimelala usiku, yaani niliona ni kama kuna shimo mbele kubwa, wanasema mnaingia hapa. Na mimi niingie hapa, niliona tu kitu inakuja inanishika inanirukisha hiyo shimo, na mimi kushtuka nimesweat malasi yote. Ni kama nasema nimejisusulia. Hapana, niko sawa. Hapo ndio nilipona na hamu ya hiyo pombe ndio ilinitoka hapo. Fahamu yangu ikarudi. Na sasa nikaambia mama, mimi sikai huku. Wacha ni tafute kazi. Nione tu kazi yote, sitaki tena mambo na pombe, sitaki nini. Na shetani na akikuingilia, niko na kazini yangu, yeye anafanya kazi hoteli town. Na ananiambia kuna mtu anataka mtu kwa hoteli. Tuende. Wakati ninaenda kufika hapo, mtu ananiangalia, yani nilikuwa dina roho ya kukataliwa. Wananiambia hapana, tutaki mtu. Akileta mtu mwingine wanamchukua. Sasa rejections. Iko inanifuata. Sasa nikakuwa tu hivyo, nikakuja viatu zikaisha. Yaani nikasema ndafanyaje? Na nikaambia Mungu, kazi nye sasa ninaitiwa kazi za bar.
Kazi chafu chafu ndio mingi. Na hapo nilibaki tu nikasema Mungu, juu hata kama vile nilikuwa nakunywa hivyo nikitengeneza pombe, ilikuwa crusade kiwa mahali lazima nitaenda. Hiyo pesa yenye niko nayo kidogo hata sadaka nitatoa. Sasa nikamwambia tu Mungu, vile wengine wanakombolewa naona wakikombolewa kwa crusade, mimi naye si nikombolewe. Vile wanatoa ushuhuda, so acha mimi naye nipokee ushuhuda yangu siku nyingine. Yaani nilibaki tu na hiyo msimamo. Nikamwambia Mungu, kazi chafu sitawahi fanya na usinipe. Nipe hata ya kufagia. Lakini si ya kwenda kwa bar kufanya kazi chafu. Nilibaki na hiyo msimamo. So na hizo ndio zinakuja nikiitiwa hoteli kufika huko ninakataliwa. Sasa kukakuwa na dada ya yule mama mkwe mwenye nilikuwa nimezaa huko mtoto, alikuwa huko Nairobi. Sasa nilipigia dada yake akamwambia kunataka mtu. Kuna mimi nilikuwa nimwambia mimi mtoto na waacha acha niende kazi, mimi maisha yenye sisi tunalelewa sisi wote ni watoto, mimi sitaki. Akasema ni sawa, acha nitakutafutia kazi. Sasa vile dada yake alimpigia na akaniconnect akamwambia kuna huku hivi mtu anataka kazi. Sasa ndiye akaniconnect. Sikuwa yani hata mafuta ya kujipaka, sikuwa na slippers. Kwa hiyo fare walinitumia. Sasa naye alikuwa mjanja, ikabidi aongeze fare juu kidogo juu nimwambia huku ni kubaya. Haya, bila alinitumia nikaenda ndio nikanunua slippers. Ndio nikanunua pia na mafuta na sabuni, nikaacha nyumbani slippers na yani kabag, yani ndio ili nimefika. Na ilikuwa ni katikati ya mwezi. Vile nilipewa sasa mwezi mwingine ndio sasa nikanunua yako vitu nini, nikakuja kazi. Hapo ndio nilianzia kazi yangu ya kwanza na nimeacha mtoto nyumbani akiwa na mwaka mmoja. Sasa nilikuwa nikisikia mtoto yote analia, mimi roho inafanya tu pop. Unashtuka. Nashtuka, mtoto wangu ndio naangalia, siko nyumbani, kumbe si mtoto wangu. Sasa nilikuwa na hiyo wakati mgumu kufanya kazi juu nakumbuka tu mtoto wangu. Kwa na huzuni sana. Maisha nikasema hii maisha ikifanya naacha mtoto wangu. Sasa mtoto na akikusumbua hasira na kushika, unakumbuka wako umewaacha ni mdogo, wa mtu anakusumbua. Lakini nikamwambia tu Mungu, nilisema sitaki kazi mbaya na umenifungulia hii, wacha nifanye, nipe tu hekima na maarifa nifanye hii kazi. Na nikafanya. Na sasa wakati ninarudi nyumbani, kukakuwa na kijana na amekuja kwa area. Naye kaanza kupita karibu. Wakati nakuja, habari mzuri, anapita hapo. Akaniambia mimi nakutaka, sijui nini, mimi nakupenda. Nikamwambia tena sasa ndio hapo ndio akili sasa inajua mtu naweza kuwa na rafiki. Jule ilikuwa tu ya kwanza hiyo. Kwa sijijua kitu. Sasa nikamwambia mimi nafanya kazi mbali. Akaniambia haina shida. Watu wanakuwa mbali na wanakuwa rafiki. Sasa mimi na akili haikuji kusema uwezi jua penye ametoka ama ako namna gani juu si wa area. Yani nilijipata tu nimeingia ndani ya. Sasa inabidi nikikuja kazi, nikikuwa off kama Easter nini na teremka Kitale. Mapenzi naona mapenzi we. Ama sasa nijue tu sema Friday naenda nyumbani kuna issue, kumbe hapana. Kimbia naona mjamaa umeenda kwa bwana. Naenda kwa bwana. Sasa ikakuwa hivyo. Wakati naenda sasa kutoka hapa kuenda huko kurudi, kumbe sasa nimerudi na mimba ya pili. Kiasa mtoto alikuwa juriko. Hii kazi nilikaa miaka ilikuwa inaelekea 5. Sasa mtoto kama amefikisha miaka, nilifanya naacha naenda kwingine bado narudi. Sasa wakati mtoto amefikisha wa kwanza amefikisha miaka 8 ndio sasa nilipata sasa mtoto wa pili. Kwa hii ndoa ingine. Hii ndoa imekuaje? Hii sasa juu nilikuwa naenda kurudi, kumbe nimerudi na ball. Lakini sasa huyo mdozi wangu naye alikuwa mzuri. Sikuwa nimemwambia ndio uoga. Lakini yeye mwenyewe tu alikuwa ameona, alikuwa anangoja mimi nimwambie. Lakini mimi nilikuwa nafanya kazi kama kawaida, najikaza juu watu washindi hapo. Nangangana huko hata kama unatapika unafanya nini hawako kuoni. Unapika tu kama umeangalia kando, unasema hii chakula itakuwa mzuri kweli. Na inakuwa tu sawa. Sasa nikaendelea nikafika miezi 7 ujauzito. Na sasa tunaongea na jamaa, namwambia acha nifanye nikuweko na pesa yangu. Save pesa, nilikuwa na kitu 80,000
Nikasema hii itanisaidia nikikaa chini juu maisha ya Kitale vile ni ngumu. Siwezi sema huyu jamaa ataweza. Atanisaidia ndio penye ataweza, lakini sitakuwa namtegemea kila kitu, na tena niko na mtoto mwingine nyumbani. Kaniambia sawa. Kuja tukae SNV alikuwa amekuja, alikuwa ndiye ameanza kujipanga na maisha kwa hiyo area. Sasa mnaingia kwa ndoa. Kaenda. Kwani nimenunua tu vitu, najua tu kama mama. Ukiona imekupendeza umepita na kwa nikasema naenda sasa kutulia kwa ndoa sasa. Ya sasa ndio kama ndoa yangu ya kwanza, wengine ilikuwa ni rafiki. Tukakaa kumbe sasa alijua niko na pesa. Sasa ni yeye kuninyanyasa, jua huyo ako na pesa. Ndio ulimwambia? Si alijua tunafanya kazi. Alafu sasa sijui alikuwa ni mjanja aje. Yaani atajua hata ujempea pini, lakini sasa nikakaa nimekufia hiyo pesa, juu niko na pesa, lakini nimetoa kidogo nimeshughulikia mtoto mwingine nini juu alikuwa anda shule. Na alikuwa anajua uko na mtoto mwingine? Alikuwa anajua. Juu ilikuwa nyumbani karibu na penye anaishi. So wakati ya mwezi ya mwisho ndio nijua. Yaani nimejikausha sina pesa kabisa. Kumbe anaenda anatoa pesa. Mimi sijui, juu mimi najua si niko na ATM. Mimi mwenyewe niko na pin. Najua tu pesa yangu iko safe. Kumbe anatoa ndani anafanya shughuli zake huko. Sasa kumbe vile alitoka huko alikuwa kuna pia na msichana, amepea msichana mimba huko. Kumbe pesa yangu ndio ilikuwa inashughulika huko. Mimi sijui. Sasa wakati mwingine sasa nimekaa tu, sasa nimerudi, naona jirani ananiambia, kumekuwa hapa na bibi na mtoto. Kwani nani ndio bibi? Nikamwambia bibi na mtoto. Mimi sijui kama ako na bibi. Hata amekuwa na bibi na mtoto, hata ametoka tu juzi, ndio umekuja jana. Mimi nikamuuliza akakata kusema hii ni fitina ya watu, sijui nani tu ndiye alikuja nakwambia nakausha macho. Mimi roho sasa hapo. Nikasema hii hata sasa ndio niko na ujauzito. Kumbe mtu ako na alikataa. Mimi sasa siku moja nimekaa, naona mtu amefanya shopping, amekuja na nikasema Mungu, leo huyu ameangukia kazi. Kumbe ni pesa yangu alienda kutoka kwa account, amenifanyia shopping, amenileta, aniambi. Wakati pesa imeisha, imebaki tu 2,000. Sasa mimi kuenda kutoa, yani kitu niambie tuende. Kuenda kutoa na mashini, kumbe ilikuwa na shida, juu nijua saa masiku ATM. Unaweka na bank gani hiyo? Ilikuwa ni cooperative. Sasa ikameza. Sasa akasema ukuje siku fulani. Nikasema acha ni check balance. Kuangalia. Kaniambia sio hii kadi yako unatoa pesa. Nikamwambia mimi ndio nakuwa na hii kadi, nikiacha hapo na tutakuwa watu wawili. Pesa hakuna. Kwa 80,000 nilitoa, imebaki 50. 80,000 savings. Hakuna, imebaki tu 2,000 na mimi. Ndio kumuza kaniambia nilitoa tu ya mwisho yenye nilinunua tu ile shopping pekee. Na alijuaje pin? Mimi sijui. Na hata sijui toa na yeye, yani hata kama nimeandika mahali. Anashindwa aje. Ama alichukua kitambulisho yangu akaenda kusema. Ni mtu mwingine, ni mkora sana. Yani libaki hivyo na vile alianza hivyo, pesa ameharibu, nyumba akaanza kwa nyumba hajalipa na sijajifungua. Hiyo juni miezi 8 sasa, ni mwezi fani nijifungue mwezi kesho, nyumba hajalipa, chakula sasa yenye alinunua ya mwisho na pesa yangu imeisha. Ikabidi nianze kuenda nyumbani chakula. Sasa mama akasema sasa tafanyaje, wewe karibu ujifungue. Akanipea, alikuwa mpata mganda, akanipea pesa, kanibenda alipa nyumba. Sasa ilibidi asubuhi naenda nyumbani nikule, uzingizi ndio ananirudisha kwa hiyo nyumba. Anakuambia nimeenda leo nimekosa kazi, sijui nini. Nikasema mimi na sasa hiyo ujinga tunasema yenyewe vile Kitale kumekauka saa hii, si msimu wa kazi. Ni hivyo tu. Siku ya kujifungua, yani hakuna kitu hata. Hakuna. Na istosha vile nilikuwa nasema nikienda nyumbani nitaenda ndio niendelee na clinic. Sikuwahienda. Ilisha hivyo. Nothing. Hakuna, nilibaki tu hivyo. Na hukuwahi jua vile alitoa hiyo pesa kwa account? Sikujua, yani tu vile nilienda tuna huko tu ameniambia si ni ATM yako ndio ilitoa, hakuna jinsi watanisaidia. Alienda na ATM yako kwa? Na sasa sijui alijuaje pin hiyo, sijui. Hiyo ndio alikuwa anatoa.
Hukumuuliza? Si ndio nikimuuliza ndio akaniambia ni ya mwisho tu ni yenye nilikuja naye, niliona hatuna kitu kwa nyumba ndio nikaenda nikatoa, lakini pesa zingine sijui. Nikamwambia na ulijuaje pin? Ati ya niligesi tu juu niliona hakuna namna na nikashindwa kukuuliza. Nikasema uende umshtaki. Aligezi tu. Yaani hivyo ndio anadanganya ati aligezi, gezi tu na yenye kaingia. Nikamwambia na nikasema nasi wanasema ukienda mara kadhaa ikikataa ina block. Na mbona wewe huku block ukigezi? Yaani ni mjanja atakudanganya tu hivi na unapotezea hiyo story. Huku ripoti pengine kwa cooperative bank. Sasa vile nilienda ndio kaniambia ni ATM yako ndio ilitoa pesa. Sasa wakashindwa vile watanisaidia. Watakusaidia. Marriage. Nikasema sasa ndio niko na ujauzito. Bado sijajifungua. Na ndio sasa uko mbele. Itakuwa kuna fununu wako na mke mwingine. Itakuwa namna gani? Ingekuwa kitu tutasema tu mtoto ufanye tu hivi na atoke uendelee na kazi yako. Itakuwa ni sawa. Sasa hapo ikakuwa shida. Za kidogo nasikia kwa majirani ati wanakosana na mama mtoto ati mtoto inafaa kuje sijui nini. Tena na ukimuuliza anakata, lakini tunaona watu anaepa. Ikabidi tu vile niliumwa nikaenda nyumbani na ni usiku. Yaani niliisha, ilikuwa ukipita kwa barabara, lori ikipita hivi inakuzungusha hivi. Nguo unavaa na geuka umeisha stress na bado hujajifungua. Sasa nilienda tu yani sikwenda tu hospitali juu nilienda kwa hospitali nikapoka niambia tunataka kadi ya kliniki nini geti wa kufungua na niko hali mbaya. Sasa kukakuwa na mtu wa boda huyo ni mzuri sana, sema tu Mungu ambariki, kama si huyo ingekuwa nilikufa. Kaniambia hapana mama, kuna mama pale pia anafanya na district. Anasaidia watu, mama ni mzuri, hata bibi yangu na alikuwa amekataliwa. Juu kadi yake ilipotea, lakini wakasema hata wafate hakuna, walikataa. Lakini mama alimsaidia, mama ni mzuri. Wacha tu niwapeleke, hata sitaki sasa hata mnilipe transport. Na wapeleka na wasaidie kwa hii hali yenye nimeona huyu. Alitupeleka mama katuangalia, sasa mimi niko mdogo sasa katumbo kamepotelea huko. Mimi najua ni miezi 9, naambia wewe wacha ujinga, rudi nyumbani mtoto bado. Hapana ni miezi 9. Miezi 9 gani? Pita huko. Mimi nasema tu hii toke tu mara moja nipoe. Akae ilisaidika kurudi nyumbani. Yaani hakuna yani kitu hakuna yenye alileta. Hakuna. Sasa hapo ndo nilianza kuona shida. Pesa nazo alishaiba. Aliiba, sina chochote. Yaani na mzazi ni mzazi tu. Mama yangu alisimama na mimi kwa ile yenye hakuna, lakini alingangana mimi kama mtoto wake. Semanga mzazi mama haizi acha mtoto wake hata kwa hali gani, hata kama umekasirisha mzazi wako namna gani, kadi shida inakupata anasimama na wewe. Ni wachache sana ambao anasemanga sitaki kumuona lakini ile tu huruma wako naye. Akangangana kikopa mimi nipate kukula, nipate sabuni nini. Na nikasema mimi tena ujipate. Kipa mengo ni hiyo unasahau tu saa hii umerudi huko. Nasema siwezi mama, ati wangapi tumeona na tumesikia. Saa hii tuko unasahau unarudi huko. Si atakuja tu kukudanganya, tungoje wiki moja tu umepata nguvu utamuona. Niko hapa na hapa naambia siwezi. Kweli wiki moja nasikia mtoto akoje ameanza. Koje sijui nini. Kasema hapana. Mimi sasa penye nimefika wacha nijue venye. Nikakaa nyumbani tena mtoto wa pili nilimwacha tena nyumbani na mwaka mmoja. Yaani wote niliwachana na mwaka mmoja. Yaani bora mtoto ameanza kutembea. Anajua anaanza kukula. Wote ni mwaka. Tena wapi? Tena nikarudi tena penye nilikuwa tu hiyo tena mama bado alikuwa ananihitaji. Nilirudi tu kule. Kwa kazi. Kwa hiyo kazi tena. Na mzee naye. Nilijua sasa huyu ni mkora huyu, hata sasa sitaki mambo yake. Sasa na bado tu ile kunidanganya kakuwa ananidanganya tena. Hiyo sasa niko na kibarua nini mtoto tutalea sijui nini. Hiyo ujinga bado yenyewe waliniambia utasahau tu wiki moja ndio hiyo. Tena nikitoka nimekimbia nimeenda. Kwa ndoa yako. Nikienda naenda sema sasa hapa maisha tena kirasmi. Najua tu nyumba silikuwa ina hii ndio naambia haya enda ununue kiti fulani na hivi na hivi design fulani imetokea na mtumia pesa nimesahau alichukua pesa. Sijui ilikuwa ni ujinga. Na alikuwa ananunua.
Wapi? Haya. Sasa kwanza kununua, nikaenda kuna kitu akaniambia iko kwa fundi iko laini. Nikaamini tu. Haya, nikatena niambia nataka kitanda inakaa hivi na hivi tena pesa. Ati fundi tu nakwambia kanaunda kitu smart, ananidanganya. Haya, nikapata tu sasa ameunda ingine tu hapo sinyi. Nikamwambia sikutaka hii, nataka inakaa hivi na hivi na hivi. Ati niliona nichukue hii kwanza, lakini pesa yako tu iko. Hii ni ya kushikilia tu. Nini sasa kabati ndio kaleta yenye nilitaka. Sasa ilikuwa akona hii mchezo. Mimi nikikuwa huku analeta yule mwingine. Wakati anajua ninataka kuenda. Yaani sijui alikuwa ametushika akili style gani. Huyo naye atatolewa watu. Wakati anakuja tena unamwambia kuna mwingine alikuwa. Sasa alikuwa anatucheza hivi. Na kando naye kulikuwa na wengine, lakini sasa sisi ndio alikuwa anatucheza hivi. Akijua huyo anakuja anatoa. Sasa mimi alijua mimi ni wa siku chache juu narudi kazi. Lakini sasa ni kama anakuja anajua sasa hataki kunipoteza. Lakini wewe ndio financer. Jonjo mimi ndio ninafanya kazi na pesa. Atatoa huyu hata alete kisirani mwambia toka yani tu kimadharau. Wakati sasa mimi nimerudi tena bembeleze huyo tena arudi. Sasa tulikuwa tu kwa hiyo maisha. Huyu akikuwa hivyo. Sasa nikajua si vitu imenunuliwa nikakaa nikasema jirani akaniambia unajua kuna vitu hapa. Kuna mwanamke alileta mwanamke mwingine. Sasa huyo mwanamke wakapigana wakati huyu ameenda kazi, huyo mwanamke alikuja alibeba vitu zote kwa nyumba. Hakuna vitu. Nikasema si ule wa mtoto ati hapana. Hata tunashindwa kuwaambia. Nyinyi mkienda kuna wengine tu hapa siku moja. Vitu hakuna hata ukikuja. Ndio nimeona tu alibeba kila kitu, ndio nimeona tu amenunua tu mattress. Nimeona amenunua mattress. Lakini vitu yote ilienda, kitanda nini kila kitu. Alibakisha tu mitungi ya maji, vyombo na yani na nguo zake. Nikasema sawa. Kumuuliza asema hapana ni wezi walikuja walivunja nyumba. Wakabeba vitu. Wezi nikasema sawa nitakuja tu. Sasa na nikapigia Kiateka kaniambia hapana, huyu anakuwa na wanawake wengi na nasikia ni mwanamke alikuja kubeba, hata mimi sikukua. Juu mimi nafanya kazi ya bodaboda lakini nilisikia. Nyinyi mtaongea tu na yeye. Nikasema sawa. Wacha nitakuja siku fulani. Nione kama unaweza direct kwa mwanamke. Niende nimwambie vitu ni zangu kama ilikuwaje. Akaniambia sawa. Wakati ninaenda nikapigia Kiateka kumbe sasa yani juu anazungukanga area yetu, anajuanga tu mtu amekuja ama hajakuja. Juu sasa sio nimemgombanisha, nikamwambia stories zake sitaki hivi na hivi na hivi, usiwahi nikaribia, umenichezea mara mingi nimekusamea lakini wewe bado kuna hiyo tabia. Kiateka nikamwambia ulipigia Kiateka? Nikamwambia sasa nimefika, nataka tuonane na wewe juu unajua penye msichana aliambia. Akasema sawa, kuja hata nikubebe na pikipiki nikupeleke twende tumuongeleshe juu mimi najua hizo vitu ni zako. Wakati ananisalimia siku mingi, naambia mzuri, nilisikia tu kofi na vile anaambianga mtu, nikisikia tu mtu alikuwa anafanya kitu alafu anamwambia mpigie simu. Mtu akimpigia simu na dunga visu. Sasa alikuwa amewatarisha. Wanaogopa. Sasa fanya kuona tu ni yeye hata kusimama hapo hata kuniokoa. Piki yake alienda. Na wewe umepigwa? Niko napigwa na si ati naachiliwa juu anajua kiniachilia nitatoroka. Amenishika ni makofi kwa barabara. Hadi nguo ilikuwa nimevaa dress ile katika hizo mabeka zote. Sasa wale vijana kiona ni wewe fulani nani acha hao ni bibi na watu wanasema mbona unapiga mwanamke kwa njia watu wanasema ni bibi na bwana na wewe unapigwa. Sasa mwingine wenye wajua wanasema wewe huwezi piga mwanamke hivyo, kitaka kuingilia wengine wanaambia hapana waacha hao ni bibi na bwana. Sasa ikakuwa hivyo hadi kwa nyumba kupigwa kufika kwa nyumba anachukua kisu na kuua wewe. Sasa anasema unafanya umalaya. Sasa naona mimi nafanya umalaya. Unanikataa mimi, kumbe huyo ndiye anafanya unanikataa na kuua leo na kuua hadi niende ndio uwe na huyo. Na kufungia niende nimaliza huyo ndio nikuje nikumalize. Nikamwambia hapana ikuwa hivyo. Ikabidi tunyenyeke juu akienda taua mtu wa wenyewe bure na hata ikuwa hivyo. Nikasema tu kama kwa roho hata kama nikunipiga unipige na kupiganya nimepigwa.
Memshikilia tunamwambia kweli hapana usifanye hivyo na sivyo. Ikabidi tunyenyenyekee ndio akaacha na mlango sasa amefunga tuachili. Akaona kweli ameniumiza nimefura sasa akanifungia na nje akaenda kununulia painkiller. Kaniletea. Pole sijui nini. Yaani utaingia umemkata utaingia kwa nyumba kwa lazima. Hiyo ndio yani akili yake. Sasa asubuhi venye alitoka tu kidogo mimi naye nikaponyoka. Nyumbani mbio ikuwa mbali. Wakaniangalia ni wewe nikaeleza venye ilikuwa juu nilikuwa nishawaambia mambo na vitu naenda kutana na mtu sasa wanajua. Sasa walikuwa wananitafuta sijerudi kwa nyumba niko wapi. Akakuja akatafuta marafiki yake wakakuja wakaongea kiomba msamaha sijui mama na akamwambia mimi mtoto wangu tu mtibu mambo mengine tutaongea juu wewe tabia zako pia mimi imenichosha maana na kuona pia na juu alikuwa wakimuona na wanawake hata madada yangu juu alikuwa ni mtu wa tabia mbaya hata madada yangu kama mimi siko anawatongoza wadogo wangu alikuwa akiingia kwa simu yangu apate namba ya msichana yote au mwanamke Umeipata ametongoza dada yako ilikuwaje? Sasa ilikuwa mimi sasa vile mtoto si yako nyumbani. Haya akinua pengine anazanua sukari kilo 1 na mkate 1. Hiyo ni mtoto akule mwezi mzima. Sasa akiwapigia simu ambia kuja mchukue hii vitu ya mtoto. Anaanza kuwatongoza hapo. Sasa wanaogopa kuenda hata wananiambia fulani hapana si tuendi penye yako hivyo. So kimozana nakwambia hiyo ni wango wivu sijui nini mimi naweza ambia watoto kitu kama hiyo. Watoto wa miaka ngapi? Sasa unaweza mimi nikikuwa mkubwa au ni wadogo wangu bado ni watoto. Miaka kama ngapi? Alikuwa 13 hapo. Hata 13 ni watoto. Unaambia mfanyaji watoto unafanya watoto wa kuogopa. Eti hapana nilikuwa tunawatania nikamwambia hiyo mchezo. Sasa wakati siko anaambia nyinyi ndio mnaambianga dadenu hivi na hivi na hivi. Muambie tena anafanya pita hapo na wasichana mwende mumwambie yani anafanya kitu kiburi. Sasa mimi nilikuwa tu ujinga nasema tu pengine ni ujana atarekebika. Hapana. Sasa akiangalia kwa simu apate namba ya msichana. Kwa hiyo simu yako yenyewe ndiye atapiga atongoze huyo msichana. Yani nilikiona. Sasa utaona tu marafiki yako wanakuambia. Ule mzuri atakuambia lakini ule mwingine wataenda wakutane. Wakutane. Lakini mimi natakwambia hiyo mzee yako hapana. Wewe achana tu na yeye. Nini? Hakuambi sababu ama akwambia tu ninamuona na wanawake wengine kumbe ni ametongoza. Baadaye wakati kimeumana ndio atakwambia hata mimi alinitongoza na kumbe siku nilikwambia hii. Ilikuwa hivyo. Sasa tangu siku hiyo sasa venye alinipiga hivyo na mama akamwambia tabia yako imekuwa mbaya na kuona. Ajifanya ati hapana mama sijui nini akamwambia hapana. Sasa tupatana nikwambia wewe si mbaya, familia yako ndio wabaya wananitenganisha mimi na wewe. Nikwambia mimi ni mbegu yao wabaya, pia mimi ni mbaya. Sijui nini. Sasa hapo tukaanza kuwa tumechukiana kabisa. Nikasema raundi sitaki tena. Juu ilikuwa hata ninue mahindi niweke kwa nyumba atauza mahindi. Hiyo wakati nyalinipiga hiyo simu vile alijifanya leta nione ni wanaume gani umewapigia simu ama mmeongea naye nini. Tena hapo siji tena alijuaje pin hapo alichukua 7,000. Mimi naona baadaye anaandikia message. Ati tuko nakuja. Sikukuwa nimenotice. Lakini sasa wakati amekuja nao wageni ameenda. Tena niambia unajua nilikuja na pole lakini umeangalia yako simu yako nikamwambia hapana. Kumbe alichukua alitransfer kwa simu yake na akafuta message. Ati pesa yako nilichukua pole sijui sikutaka niseme mbele ya wazee vile tulikuwa tumekaa hapo kwa kesi. Nikamwambia tena. Tena ndio hii nimesanya pesa vile yani yani sasa hapo ndio hakuna kumsamea hata kama aliomba msamaha tena amedonesha kidonda tena. Nikakadri hiyo siku zangu zikaisha nikarudi kazi. Hapo sasa simu sasa ndio alianza kunitusi. Juu nilikuwa nimeona huyu mwanaume nyewe kama amenishikia kisu anataka kunidunga. Ako serious ataniua. Juu mtu atasemanga tu nitakuua kila mara nitakuua wewe ni uwe mtoto na nijue acha niende nifanye kazi. Nikushika tu kazi kufanya kazi message hadi sasa umeenda kuosha watu masuruari umeenda kufanya nini umeenda kulala na paka umeenda kulala na umbwa yani message kiingia naangalia
Sema kweli, mtu akijua tu kazi nyeuko unangangana kufanya, alafu anakuambia unaenda ulala na umbo unaenda kufanya nini? Yaani simu ipo. Ukiblock hii ingine. Kumbe hizo malaini zote mimi sijui ni ID yangu ndiye alichukua, ametoa photocopy ndiye anabadilishianga malaini. Sina habari. Amenitusi, yani matusi ile unatamani kujiwa. Nakwambia nilikonda. Matusi tu. Nilikuwa nakaa tu na huzuni, natamani kujiua. Nifanye nini? Yani maisha. Nasema kweli mimi nangangana nimemset free afanye venye anataka, lakini baada ananifuatilia na matusi. Haridhiki. Ukienda nyumbani ndio bado, yani nikienda nyumbani hadi sasa ni miaka yote hii, lakini bado ninachungwa na ndugu zangu. Maana sitatembea hivi. Yani nikienda sasa ndio nilikuwa sasa mwenye nilikuwa nafanyia, kuna nilikuwa nafanyia sasa alikuwa anabadilisha kazi aende nje kanitafutia kazi kwingine penye niko sahi kibarua hii. Sasa ndio hiyo mwezi ilikuwa nikuje kazi, si nimeenda nyumbani. Ndio nikuje niingie kwa kazi mpya mwezi wa 8. Sasa nimefika nyumbani. Nimekaa siku ya kwanza ya pili, hiyo mwezi wa 8 ni maharagwe kung'ang'ua tumeanika hapo nje. Babu yetu alikuwa anapenda kututembelea, tunashinda naye hapo nyumbani. Ukisikia nimekuja, unajua mimi ni mtoto wao, juu wao ndio wamenilea. Sasa nasema leo ni tarehe 2, nafaa tarehe 4 ni ripoti kazi. Kumbe mjamaa sasa vile ameona kweli nimemtupa, simuongeleshi na ignore matusi yake, hata sifuatilii, niko tu free. Akasema sasa hapo ndio alikuwa amepanga kunimaliza kabisa. Na kwanza sasa hata mbele ya hiyo mwezi ndio nikuje. Penye anaishi kulikuwa na shule. Shule sasa hapo mtoto ndio anasoma hapo. Unajua sasa si shule iko hii, nyumba yake ndio hii, na mtoto si anajua ni baba yangu. Alikuwa anaingia hapo. Sasa kumbe alikuwa anachapa mtoto. Mtoto naye kuji kusema, juu sasa mtoto anampata na wanawake tofauti. Mtoto wenu. Sasa anachapa mtoto. Nikikupata umeenda kuambia nyanya yako ama aunti yako, ama umeambia mama yako, nitakupiga. Anampiga alafu anampembelezea pesa. Sasa kumbe mtoto ananyamaza huko. Na sisi tunaambia mtoto, kama ni shule usiende huko kwa baba yako. Si unamjua venye yako. Mtoto damu ya wenyewe na ni ya wenyewe tu. Anaenda hata wagonge, sote sikianga kwa wengine fulani. Mtoto alienda alipigwa huko na baba yake. Mzake ana mtoto naye anakataa, hadi damu imemwingia damu yao. Sasa kuna siku ilikuwa tu serious. Mtoto kumbe alienda na saa break, mtoto kawaida anakuja hapo kunywa chai. Zingine tu unapata ameogeshwa akienda nyumbani ameng'ara nini, ati anti mwingine ako huko, mtoto na atasema hata ukimpea pesa atasema tu kwa tunafuatilia juu mimi nilijua nimetokana na yeye. Sasa story ya nini, juu niliona mambo, juu hata wanawake walikuwa wanakuja hapo kwa nyumba tu mimi niko. Sasa ilikuwa imenichosha, sikuwa nafuatilia. Nikamwambia tu mtoto usiende huko, uchunge utapigwa. Siku chache break mtoto akuja kunywa chai, kumbe yako kwa nyumba. Kaambia mtoto, shika shilingi 10, ni shilingi 10, enda uniletee nini credit ya Airtel. Sasa mtoto kushika, sijui hiyo shilingi 10 iliponyoka kwa mkono. Na sasa je kianguka, sijui ilibiringika ikaenda. Sasa mtoto kutafuta akachelewa, yeye kufuata mtoto akamwambia, mtoto akaogopa, alipitia hivyo akaenda shule. Ndio anajua kuchapwa na anachapwa, kumbe atapigwa vibaya. Kumbe sasa alifuata mtoto hadi kwa shule. Alipiga mtoto, anamfuata hadi shule na shilingi 10 imeanguka. Walimu wanasema waacha, anaambia mwenye ataongea mtoto ni wangu nitamuua sahi. Walimu wote wakaogopa. Alipiga mtoto hadi mtoto kiatu inatoka, mtoto anaingia chini ya desk. Alipiga tu mtoto na kubeba tu mtoto hivi hadi kwa nyumba. Alifunga mlango, alipiga mtoto kama mtu mkubwa. Nasikia mtoto alipoteza fahamu. Alipiga mtoto. Sasa unashindwa mtoto akuji nyumbani, hakuna mwenye anaeleza, mwenye ameoperekea ripoti. Hata watoto wengine wameogopa juu ile alikuwa anaongea hivi. Hakuna mwenye anaogopa kueleza. Wanaona mtoto amekuja jioni amefura. Yaani amemchelewesha, akikuwa
ikimsugua na dawa nini kichwa, lakini imekuwa jio. Alimchapa akaanza na kumsugua. Ndio dawa. Kichwa imefura macho. Nini? Ndio mtoto ilibidi aseme. Mama akasema, hii sasa utajua mtu mkubwa hivyo. Ikabidi mama aende hadi kwa shule. Shule ilikuwa walimu wajetoka. Wakaeleza na wakasema, sisi hatutaki kuenda kuandika statement. Bila ametuhatarisha. Sisi hapana. Hatuendi kuandika statement. Hadi walimu wamekataa. Akasema ni hivyo ndio ilikuwa, mtoto angekufia kwa shule, ni hivyo. Kwanza walikuwa wamekataa. Lakini ndugu yangu sasa alitoka huko alienda kashika mwalimu mmoja. Kwambia mtatuambia ukweli ama nyinyi ndio muende ndani. Ndio ilibidi sasa waseme ukweli. Ndio wakaenda polisi. Polisi wakatuma enda kwa daktari. Hivyo akakagua mtoto ameumia. Jaza hapo P3 nini. Kuja akashikwa. Kaenda kakaa ndani wiki 2. Sasa yeye kukaa ndani, sasa ikabidi tu watu wakaongea, wazee wa mtaa kusema acha tusameane, ni muongelee nyumbani nini. Mama akasikia. Mama akaenda akatupilia hiyo kesi. Wakamwachilia. Kukuja kwanza huko amejililia, wewe ndio mama yangu, wewe sijui nini. Amenyenyekea na kweli kinyenyekea, sijui ni mtu anafanya hizo visanga. Akakuja akataka kuwa mtu mzuri, kumbe sasa ni kudanganya, sasa ni kutaka kulipisha kisasi. Alinipigia nimetoka, lakini kenye ndawafanyia mwezi jua. Na hiyo ndio ilikuwa wiki narudia nyumbani. Haya, mimi sasa sina story, mimi najua tu story iliisha. Alipata adabu yake vile alifanya mtoto, juu alipiga mtoto hadi sasa hata macho yake jicho moja sasa iko sawa. Alishindana, huwa anashinda kwa daktari. Mimi kweli naweza ua mtoto yangu, nilimwadhibu tu kama mtoto tu, sijui nini. Kubali. Sasa hiyo siku nimefika nyumbani, ndio najiandaa tarehe 3 nirudi nisafiri tarehe 3 jioni, tarehe 4 niingie kazi mgeni. Kumbe sasa amesema tu huyu anakaa tu wiki moja na narudi. Before aende kazi wacha nimfanyie kisanga. Akaenda saa 1 jioni police station. Akachukua OB. Vile amezoea. Akachukua OB. Na nilisai mwezi wa 8 si nyumbani mahindi zimekuwa kwa tu imefunga kila mahali, nigiza nyumbani unapanda mahindi nyuma ya ukota hivyo. Ameenda amechukua saa 1 amekaa naye, saa 4 ya usiku ndiye anakuja sasa kwetu. Anakaa nyuma ya ukuta. Mimi sasa ninajua vile ananihatarisha, mimi huwa stoki nje ovyo. Najua tu kwa compound niko sawa. Nje ya gate ndio kuna shida. Kumbe hapana. Mtu wako nje. Kwanza niliona ni namba inapigwa mimi nakata, nilijua ni yake. Nakata wasishike hata hadi saa hii ni namba. Juu najua ni yake. Juu yani kitambo ushike matusi nye anakupea ile mazito kwanza. Sasa wasishike yani kuavoid hiyo mambo. Nimeona amepiga nikajua tu ni yeye. Sister yangu akapiga. Akaniambia, mama, nikamwambia kwa mzima ulifika hapo? Nikamwambia hata nataka kuenda. Wako wapi? Nikamwambia ameenda kwa nyumba ya vijana huko. Amejua sasa uko peke yako. Kwa sasa nasikiza tu najua tu niko peke yangu. Sasa kuna mwenye anaweza wapeleka, nikamwambia hapana, acha niwapeleke. Tunapiga tu story na nafungua tu mlango tu venye najua siwezi rudi kwa nyumba na siwezi enda mbele. Niko katikati. Mtu alitokea tu kwa nyuma tu kunishika na kutoa kisu. Leo ni leo. Na mimi sasa nilipiga tu nasema tu mama. Kufungua nini, amenishika nataka kuniekele na amefanya kiburi, kumbe vile yako na hiyo na OB. Ameshika tu yani asikii. Wanamwambia waacha ni nini baba fulani nini. Leo ni leo, huyu ananifanyanga madharau. Amekufanyia madharau na ndiye amekuja. Wewe hata wewe umefuga mpaka sana. Unakuja hadi unataka kuuya mtu kwao. Sasa saa 4 ya usiku. Kelele hadi wazee watu kwa area tu wakakuja. Yaani amenishikilia niachie, anasema leo namuua nijiue. Vijana wasa wakatoka akisema huyu tukifanya naye mchezo ataleta shida. Kuni ilikuwa zimepasuliwa penye ilikuwa tumepigia maharagwe. Wakapiga moja magoti. Yaani ndiye aniachilie na aniachilie. Kapiga mkono. Kumpiga sasa ndiye aniachilie. Kumpiga. Yaani je amefanya kiburi. Sema tunaua huyu nijiue.
Mimi nifanyia mchezo. Ngambia kufanya mchezo gani yako shughuli na kazi yake kujikukusumbua. Asikii. Hata umemuongelesha kwa upole asikii. Ilibidi sasa apigwe ndio asikie uchungu aniachilie. Alikuachilia lakini. Uchungu nilisikia ukapiga mkono nyemeshika kisu. Pa! Kamnyang'anya sasa wakamnyorosha viboko yake mzuri. Sasa alikuwa na simu kwa mfuko. Simu sasa kama imekuwa zaidi akakimbia. Katoka nje ya gate. Sasa tukajua ameenda. Tuwezi mfuatilia, wacha tuaende. Na saa hii ni usiku. Tukamwambia mzee mtaa umeona juzi mzee mtaa kama ameona kitu ndiye anaweza peleka ripoti polisi nini. Tukasema saa hii ni usiku. Umeona akasema ripoti ndafikisha. Wacha tutamuita. Sasa alijua tutasuluhisha venye tunasuluhisha tu. Kumbe ni mwerevu alishaenda kuchukua huko amekuja kufuruga. Mimi ndio niko nafua nguo sikio kesho yake ni safiri. Niliona tu cruiser gari ya askari inakuja nageukia tuko gate yetu. Askari wanaingia. Huyu. Mimi sasa mamangu anasema kuna kijana alikuwa pale nipiga rungu simuoni. Kulikuwa kuna kazini yetu alikuwa hapo alikuwa yuko ametoka. Sasa huyu wako kijana katafuta kwa nyumba hakuna. Hata huyu mzee alinichapa kidogo babu yangu. Basi akamwambia acha mzee achunge boma. Nataka washikata. Huyu alikuwa na ujanja anachukua OB before akuje kuvuruga. Nani anachukua saa 1? Alafu anakuja saa 4 usiku. Kaenda huko. Nikasema yani aibu yote tu kwa area huyu mwanaume ananipandisha mimi kuruza. Hata heri sasa mimi mamangu. Mpaka madhaini. Tena huyu. Hani sasa nikaanza tu kulia ambe kweli kwa roho. Nikasema tu sawa. Ndio utanijua mimi naye ni nani. Nikaenda huko. Imagine wanakuja kumuongelesha alikataa. Ilibidi tu jioni. Wazee mtaa wakuja ongelesha askari. Waache mimi ndani mama aende ndiye angalie boma. Mimi nililala huko. Makosa hujafanya? Yani tu kujiteteani vile amenitetea ni alitaka kuniua. Tunajaribu kueleza kweli wanasema hii dunia hata mwenye haki kweli mnyonge ana haki. Unajaribu naonyesha hata afisa simu. Naambia angalia Masanya alikuwa ananipigia ni saa 4 na ananiambia hapana angalia hapa. Obi yake mlimpige tena anasema tulimvamia kwa njia saa 1. Alikuwa anapita. Najaribu nakwambia hiyo kitu ilifanya mimi ni hata kitu nipate nikifikiria kwenda polisi. Nasema waacha tu. Juu sina ni kama sina haki. Juu afate ukweli. Hao anasema wanafuata Obi. Juu alichukua saa 1 tulimvamia saa 1. Nilikaa huko na mwisho yani ulali chini kwa sakafu hivi. Mwisho siku yani hiyo kitu inaniuma ni mwisho niende mimi tena mimi juu sijawahi shikwa ama sijui ilikuaje ama walikuwa wameongea niteswe mimi ndio na mwisho saa 10 ya usiku niende nimwage hiyo mkojo ya watu na niende nioshe choo. Nilikuwa nalia sana nasema kweli yani mimi yani na tulikuwa wameshika watu wengi sasa wa pombe nini mimi ndio makosa yangu ilikuwa tofauti na msichana mwingine yeye alikuwa pia amepigana na yeye anashikwa kumbe sasa amejulikana sasa mimi ndio mgeni kweli wanaona kwa ni haras. Kaenda tu nikafanya tu nasa hasira ilinipanda wakati sasa wameenda wameongea akasema hiyo simu yake ilikuwa imepasuka lakini alisema nataka simu yangu nipewe 18,000 cash. Simu yangu ilikuwa mpya na hivyo ndio alisimamia. Na mimi mwenyewe nimebakisha tu 7,000 kwa account. Ndio niko naye nasema hii ni fair nyingine niwaachie nini. Tafanyaje na hivyo ndio alisimama. Hata wananiita namuona hapo wananiita kwenda kufinya vidole sijui alirudia kufinya mara ngapi. Hasira yenye niko naye. Hata wananiongesha imagine nianza kugombania hapo polisi niambia nataka tena tuanze tupiganie hapo. Askari kaita mama akamwambia mama mtoto huyu wako mchunge atakuleta kesi ni kisirani. Akamwambia lazima kwa kisirani Jumana kitu nyadanganya. Mimi hata nisema hata sitaki wacha tumalizie koti. Kama nikufungwa acha nifungue kuliko kufanya vitu kama hivi. Kusema hapana sijui nini ilibidi wazee wa mtaa watoke waende wakope pesa. Ndio waongeze kwenye niko naye ndio tumpe huyo 18,000 alisimama tu hapo. Hapo.
Kakuwa hivyo, tukamlipa pesa yake, anataka nikaachiliwa. So maisha yangu ilikuwa tu hivyo ya kuchungwa tu juu huyo mtu alikuwa tayari kuniua. Hata nikienda hadi saa hii nikienda nyumbani, vile nimefika nyumbani sitatoka niende kwa duka. Ninatuma ndugu zangu, dada zangu, kama ni kitu yenye inafaa mimi mwenyewe niende, lazima nisindikizwe. Na bado tu like uko kwa hiyo ndoa? Vile tulikuwa tunafurugana hivyo, nikamwambia mimi na yeye basi ni hivyo, niliamua kufanya kazi. Yeye nikaacha stories zake. Nikaacha kabisa. Nikaacha kabisa. Pole sana. Asante. Story yako iko na ups and downs mingi. Mostly naona vile unatoka shuleni, unajituma kama msichana. Hizo kazi za kuendesha bodaboda na wasichana, unajua mtu akisikia wewe ni Mluya anajua tu msichana Mluya ako na zigwembe. But sisi wote tuko equal, si ndio? Yeah. Uliona ilikuwa kazi ya kuchosha. Ikakufanya ukaingilia kuonja pombe kidogo ndio uuzie watu. Yeah. Unajituma, inafika paka kwa ndoa ndio hii mzee anaiba pesa yako ya savings. Yeah. It is a real struggle. Asante sana kuja kushare story yako. Hii inatuonesha sisi wote. Nimekuwa naona jana story ya Lulu Hassan akisema mambo ya joint account hapana. Mtu afanye tu kazi yake kwa ndo. Sio paka unaibiwa. Hii ni funzo kubwa sana. Asante sana kusimama kama mwanamke, kuja pia kushare story yako na watu ndio pia wachanuke, si ndio? Mtu pengine angetaka kusupport, angetaka aendelee kuona watoto wako, pengine awaone, aendelee kuendeleza hii story kuisikiza, atakupata kwa nambari gani ya simu? 07 92 82 92 78. Majina ni Susan NABWIRE. Susan NABWIRE. Amekuwa na story mzuri sana. It has been a nice tale. Najua wengi mmewatch yote paka hapa mwisho. Siku zingine tukikutaka pengine for part 2, najua bado uko na mambo mengi, si ndio? Tutakufikia basi na nyinyi tu ndio mta request tumuite tena aweze kutueleza kisa chake. Asanteni sana kusalia padi wakati huu. Till we meet again, has been your host Bob Shakwila on Bob Shakwila Show. God bless you.